Pase venza. Mwana ule umeme. Kwani kuna nini? Kuna jambo lisilo la kawaida limetendeka. Hawa wazee wameamua kuniroga si. Mwangaza wote huu ni wa nini kama sio urogi? Askari, ndio kiongozi. Nataka muingie kila nyumba kwenye kisiwa hiki. Hadi muhakikishe kwamba pete yangu imepatikana. Kuna pete hapo. Simniache. Pete iko wapi mzee? Yaani vijana kama nyinyi hamna huruma hata kwa wazee? Hamtafaulu kuniondoa uongozini.